Hello my very good friends. Siku ya leo nataka tuendelee kuzungumza kuhusu aina ya kazi unayotakiwa kuifanya. Lakini kabla ya hapo, nataka tuzungumze kuhusu viashiria vitatu ambavyo kama ukiona vinajitokeza, hivi vina msaada mkubwa sana katika kukuelekeza kwenye aina ya kazi unayotakiwa kuifanya. Kwa hiyo, kiashiria cha kwanza tunasema ni msukumo wa ndani. Ni utayari wa namna fulani ambao hauna maelezo mengi, lakini kila wakati ukikaa katika maisha yako kuna ule utayari wa namna fulani ambao unakusukuma kuchukua hatua kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza kwamba aina ya kazi unayotakiwa kufanya ni fulani au ni hii ni kwamba una ule utayari wa kuifanya. Hicho ni kiashiria cha kwanza. Kiashiria cha pili ni kwamba kuna mrejesho ambao unaupata kutoka kwa marafiki au kwa watu ambao ulishawahi kuifanya ile kazi na ikawafaidisha. Kwa hiyo walipokuona wakati unaifanya wanakupa mrejesho kwamba ulifanya kazi vizuri sana na sisi tulifaidika au tulifurahi au tulifanikiwa katika tulichokuwa tunataka. Kwa kiashiria cha pili kwamba kazi unayoifanya au kazi unayotaka kuifanya ndio kazi sahihi ni kwamba kuna mrejesho mzuri sana ambao watu wanakupatia kila wakati unapokuwa unaifanya hiyo kazi. Lakini kiashiria cha tatu na cha mwisho ni kwamba kuna mwaliko wa Mungu au Mungu anakuambia kila wakati. Ni kama vile anakusisitiza kuchukua hatua kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo aidha atatumia ndoto, atatumia ujumbe kupitia marafiki au watu wanaokufahamu au watu wengine tu ambao watatokea alikwambia Mungu anataka ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ni viashiria vitatu ambavyo ukiviona hautakiwi kuvipuuza. Unatakiwa kuvifuatilia. Kiashiria cha kwanza ni utayari au msukumo wa ndani wa kufanya jambo fulani. Kiashiria cha pili ni kwamba unakuwa kama vile unapokea mirejesho mizuri kuhusu yale unayoyafanya. Kiashiria cha mwisho ni kwamba kuna mwaliko ambao Mungu anakupa au kuna msisitizo ambao unatoka kwa Mungu kukuelekeza kufanya jambo fulani. Sasa leo tutajikita hasa kuzungumza kuhusu vyanzo vinne vya kazi unayotakiwa kuifanya. Chanzo cha kwanza cha kazi unayotakiwa kuifanya ni kazi ya wito wa Mungu. Mungu kuna mambo mengi anataka yatokee katika ulimwengu tunaoishi siku ya leo. Anafanya kazi kwa namna nyingi, lakini kikubwa anachotaka kitokee ndio hiki tunakiita dhamira au kusudi la Mungu. Na kila wakati anapotaka jambo litokee katika ulimwengu tulionao leo, kuna watu fulani anawachagua na ni kwa upendeleo tu, sio kwa sababu ya sifa walizonazo, lakini ni kwa sababu ya upendeleo ambao Mungu ameamua kufanya kwao. Kwa hiyo ndio maana of course kila wakati unatakiwa kuwa unyenyekevu, lakini watu waliochaguliwa kwa ajili ya kusimamia jukumu fulani, hawa ndio tunasema people of God's call, watu ambao wamealikwa na Mungu kwa ajili ya kutumika katika kazi fulani. Kwa hiyo kama unanisikiliza siku ya leo na unajua una msukumo wa jukumu fulani la kimungu au unapata mrejesho kwamba wewe unatakiwa kuwajibika na jambo fulani la kimungu au Mungu mwenyewe anaamua kukualika, unasikia God's invitation kwenye moyo wako, kuna jukumu unatakiwa kulifanya, hiyo ndio aina yako ya kwanza kabisa ya kazi unayotakiwa kufanya. Na naendelea kusisitiza kwamba hawa ni watu wachache waliochaguliwa na Mungu kwa sababu Mungu ana jukumu fulani anataka lifanyike. Kwa hiyo anawaangalia, anajua nilipowaumba walikuwa na uwezo wa pekee kwa ajili ya hili jukumu na sasa anaanza kualika. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kukualika kama nilivyokueleza, na ukiona tu zinatokea lazima uanze kuchukua hatua kwa sababu that's where you belong. Aina ya pili ya kazi tunasema ni kazi ambayo unaifanya kwa sababu unatamani mabadiliko. Sasa katika eneo hili la pili linatokana hasa na matatizo fulani yanayoendelea kwenye jamii au kwenye mazingira. Kwa hiyo utajikuta tu wakati unaendelea kuishi kuna watu kiwaona wana changamoto fulani, unaanza kujisikia kama wewe ndiye uliye na jibu lao. Okay? Unaanza kuona kama mimi ndio nawajibika. Hapa ndio tunazungumzia watu kama kina Mother Teresa ambao waliona watu walio na shida kubwa ya kimaisha wakaamua kuacha shughuli zao za walimu wakaingia moja kwa moja kwenye mambo ambayo wanatamani kuona yamebadilika. Okay? Huyo ni moja kati ya mifano. Lakini aina ya pili tunazungumza kuhusu mabadiliko katika mazingira. Unaona mazingira ni machafu, unaona mazingira yanasababisha magonjwa na unajisikia hapana, natakiwa ni badilishe hii. Hapa ndio kuna watu kama kina Wangari Mathai wa Kenya ambayo aliona kuna tatizo katika mazingira akaingia kwenye project ya upandaji wa miti na leo hii ni moja kati ya wamama wanaokumbukwa zaidi katika historia ya Kenya. Kwa hiyo ukianza kusikia kuna jambo unataka kulibadilisha, tafsiri yake ni kwamba wewe
kazi yako ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifanya ni kazi ya kusababisha badiliko. Kwa hiyo inaweza ikawa ni katika siasa, inaweza ikawa ni katika biashara, inaweza ikawa ni katika shughuli nyingine mbalimbali, lakini zinazohusisha kubadilisha namna ambavyo vitu vinafanyika kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima uanze kujiuliza sasa hivi ni kitu gani ambacho unakisikia ndani kwamba unataka kukibadilisha. Hiyo ndiyo ishara kwamba hii ni aina ya kwanza kabisa ya kazi unayotakiwa kuifanya. Baada ya hapo, kuna aina ya kazi ambayo inatokana na taaluma ulionayo. Sasa hapa, kimsingi ni kwa sababu ulisoma na umepata nafasi ya kuwa na maarifa ya pekee kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo katika safari ya masomo, kama ambavyo wakati wote huwa ninasema, huwa ni muhimu sana kujitathmini kwamba wewe ungependa kushughulika na kitu gani. Kwa sababu tunao watu ambao wako kwenye taaluma wanazosomea, lakini mambo wanayopaswa kufanya sio yale. Sasa hiyo haimaanishi kwamba unapoteza muda, kwa sababu katika kila unachofanya lazima uwe ni mtu wa kujua kwamba kuna kitu utakifaidi, kuna kitu utajifunza. Kwa hiyo kama kuna taaluma umeisomea na unajua una msukumo wa ndani, au watu wanakupa mrejesho, au wewe mwenyewe ukijiangalia unaona kwamba hili ndio eneo ambalo surely ninahitaji kulifanyia kazi, kwa hiyo angalia alafu chukua hatua. Eneo la mwisho kabisa tunasema chanzo cha kufanya kazi ni mambo unayoyaweza. Hapa unafanya kazi kwa sababu unaweza kuzifanya, na utaangalia mambo mengi sana, utajikagua na kujiuliza maswali machache yafuatayo. Kuna mtu mwingine akijiangalia anajua na uwezo wa kuzungumza. Kwa hiyo kazi yake inatokana na uwezo wake wa kuzungumza. Ndio hapa tutakuwa na public speakers, ndio hapa tutakuwa na ma-MC, ndio hapa tutakuwa na comedians, na tutakuwa na watu wengine ambao kazi zao zimejikita katika eneo la uzungumzaji. Lakini utaangalia pia, unaweza kaangalia uwezo wako wa kuimba, okay? Kwa hiyo unaangalia mambo ambayo una uwezo wa kuyafanya. Unaweza kaangalia uwezo katika maana ya mambo ulio na muda wa kuyafanya. Wakati mwingine utaangalia mambo ulio na fedha ya kuyafanya. Okay? Kwa hiyo katika eneo la mwisho utakachofanya, utaangalia mambo yote ambayo una uwezekano wa kuyafanya. Unajiangalia wewe, fursa ulizonazo, uwezo ulionao, alafu unajua kulingana na uwezo nilionao, hii fursa natakiwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndio eneo la mwisho ambalo wewe kama ukiligundua na ukajua kabisa linakusaidia, basi wewe unatakiwa kulichukulia hatua. Mwisho kabisa katika mazungumzo ya siku ya leo, nataka nikukumbushe kwamba sio kwamba unatakiwa ufanye aina moja ya kazi na ukifanya hiyo basi utakuwa umefanikiwa. Tunachokizungumza ni kwamba kuna kitu kinaitwa specification. Mungu alituumba na uwezo maalum kwa ajili ya jambo fulani. Alitupa uwezo wa kulitumikia hili eneo kwa ufanisi wa hali ya juu. Na alichotaka ni kwamba kwanza tuligundue eneo ambalo tuna uwezo nalo. Okay? Kwa hiyo kama wewe umeitwa, una God's calling, that's your area. Kama wewe una jambo, kuna mabadiliko unataka yatokee, that's your area. Kama wewe kuna taaluma unataka kuitumikia, that's your area. Na kama wewe unajua una uwezo fulani ambao unatokana na kipaji au upekee fulani ulionao, that's your area. Lakini baada ya hapo tunasema unaweza ukazungusha kazi nyingine zote kwenye kazi moja unayoifanya. Kwa mfano, kama wewe ni public speaker, moja, ili kukielewesha hichi ninachokisema ni kwamba public speaking ni eneo lako la pekee. Lakini baada ya public speaking unaweza kuamua kuwa na stationery ambayo utakuwa unafanya book publication. Kwa mfano unazalisha vitabu, okay? Wewe ni public speaker lakini unakuwa na mafunzo kwa ajili ya watu ambao wanataka kujifunza public speaking. Wewe ni public speaker, unafungua kampuni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kuandika vitabu na kufanya public speaking. Kwa tafsiri nyingine, kazi yako moja, uwezo wako moja unauzungushia mambo mengine yote yanayoambatana na huo uwezo. Wewe ni mwalimu. Kwa hiyo zaidi tu ya kufundisha, unaweza ukafikiria kuwa na namna fulani za kuwasaidia watu katika jamii ambao hawakupata nafasi kabisa ya kusoma, zaidi ya kuwafundisha wanafunzi ambao wako shuleni, wewe unaingia kwenye jukumu ya kuwasaidia wengine ambao hawakupata access kabisa ya kusoma. Wewe ni mchungaji, zaidi tu ya kuwa na kanisa, unakuwa na programs za kuwasaidia washirika kuelewa maisha yao ya kiuchumi labda. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, una jukumu moja ambalo Mungu anataka ulifanye, tunalita jukumu la msingi. Lakini ndani ya jukumu la msingi unaweza ukaambatanisha shughuli nyingine zote, na ndicho unachotakiwa kufanya. Ukishindwa kufanya hivyo, kitakachotokea ni kwamba utakuwa unahisi labda wewe unatakiwa ufanye kila kitu. Kitu ambacho sio kweli. Wewe unatakiwa utafute jambo moja, na katika jambo hili moja utazungusha au utaambatanisha shughuli nyingine zote zinazoshabiana na jambo unalolifanya. Na kitu kinachotokea ni kwamba huwa kuna kitu kimoja ambacho kila mtu anatakiwa kukifanya, na ni kile kitu kinasababisha kama matawi mengine ya shughuli za kufanya yanatokea. Kwa hiyo najua program hii na video hii itakuwa imekusaidia.
na utakuwa umegundua ni aina gani ya kazi, na utaweza sasa kuambatanisha shughuli nyingine zote kwa ajili ya kufanikisha aina hiyo ya kazi. Karibu sana kwenye mafanikio ya mahusiano yako.